am făcut asta cu lemn. Babatul e cu leci până cu cucamatul, ajunge o așa. Eu s-o lucru nu zic baba bonjai, itacu am bumi mic cu jibu, nimeni nu ne-a angalit. Hakuna kazi sahihi. Labda ujaribu lakini huwezi kosa bahati. Bana, hii kiatu ni mingi. Hata ukiniuza alafu. Sasa utaniokolea aje? Labda ujaribu hapo mbele na cheki. Nimetembea kila mahali ila sijafanikiwa. Eti nini? Wewe mwanamume huwa kileza kuwa zinafanya kazi kweli? Kwani ujinga bwana sijui hapa kwangu. Hai baba bonje. Hatuja kuja hapa vita. Naomba mrudi chini tuelewane. Bwana. Wangwana mnataka nini? Wangwana wanasema muhalifu jembe ya mtoto. Jembe ya nini?